asifiwe. Amen. Nilikuwa nimegonjeka kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nasikia mwili tu naleta shida, naenda kwa hospitali. Nilikuwa nimeenda kwa hospitali nyingi sana hapa Makindu. Last year but one ndo nilienda kwa hospitali nyingine, Makindu Nursing Home. Nikawa nimekapatikana na ugonjwa wa sinusitis ya mapua. Nikajiangalia nikapata niko na growth hapa. Nikalazwa, nikakatazwa vitu vingi sana. Nilikuwa siezi nikakaa kwa baridi, siezi nikapita kwa fumbi, siezi nikaingia kwa moshi. Kama nikufua nguo nilikuwa nachemusha maji. Then nikaambiwa niwe naenda clinic. Nikaenda clinic 3 times, nikawa I have to be referred to Kenyatta for operation. Then nikasema siezi nikaenda Kenyatta for operation. Na nikakaa tu, nikakua tu na mlilia Mungu, naona watumishi wa Mungu na waelezea mambo. Then wakati nilikuwa pale tu tukiomba, juzi nilikuwa hapa, kwa sababu ile fumbi na ile mbaridi, jana singeweza kufika sababu ya kusikia mwili wangu ukiwa huko vizuri. Lakini leo nikasema, regardless of all the situation will be to me, ni lazima nitakuja. Alafu nikakuja, pale tu, nikuwa nimeketi pale, singeweza kupumua na mapua yangu nikiwa sisaidiani na mdomo. Nikaanza kusikia mapua yanafunguka. Ninafunga mdomo na pumua na pumua. Sasa pale nikasema acha nikapande tu mimi nishikwe na mtumishi wa Bwana. Ndio nione mkono wa Yesu. Kaja nikapanda nikaombewa sana, sikia vizuri kabisa. Na naweza kupumua na mapua yenyewe, situmii mdomo na sikia vizuri. Hata naamini hizo vimbe zitaisha katika jina la Yesu. Amen. The Lord bless you. You are healed. You are It's the name of Jesus. It's the name.